salimi jamani. Shikamoo. Na maana mimi mtoto mwenzenu. Marahaba. Hey, na wewe je? Sikuamkie. Nyamaza. Si nyamazi. Sisi hapa tunatumia pesa na wala sio majani. Yaani wewe na huyo mzee mwana hata tuwaogopi. Pongera sana binti kwa ujasiri. Lakini ujasiri bila dhamira sasa na unyamapoli. Ina maana sisi ni wachawi. Ina maana sisi ni wachawi? Ndio. Tena tumechoka na haya mauzauza huko ndani. Sisi tunatumia wenyewe, tunatumia pesa. Mnazia ni kila siku nyinyi kwa sababu gani? Utauona uchawi wangu. Utauona uchawi wangu. Lakini nasema asante sana. Lakini wewe mtoto kidole hiki. Ndio ninakwambia hiyo. Wasi unajiamini, lakini kujiamini kwako utakuletea shida. Utalia kilio kama mbwa. Utalia kilio cha mbwa wewe. Haki ya Mungu nakwambia. Sijajibizana na mtoto kama wewe hata siku moja. Leo ninavunja mia adabu. Mshenzi mkubwa wewe. Utakufanya kitendo hicho. Kutakuja kukisawa katika maisha yako. Haki ya Mungu na hapa. Nalamba mchanga. Wewe. Endelea. Mimi naenda. Sawa, lakini kiyama sawa, lakini kiyama changu utakiona. Kiyama utakiona. Bwana kiyama anachomungu wewe. Asante, asante. Asante mwanangu. Asante mwanangu. Chitu. Kuliko na bishana. Uone kama umefikia baba shoga yangu. Utakuja utafuta matatizo bure shoga yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa mwili wangu wote guys. Lolote lile litokee, niko tayari kwa lolote. Nimechoka. Kila siku sisi ana nini? Kwa nyumba gani hasa mpaka tupelekeshe hivyo? Ah kama zangu. Kaka. Kuna majibu gani kuhusu huyo mkwao na hiyo NDOELE? Sina majibu yote dada. Inavyoonekana mambo yamekuwa magumu. Najua. Ila mwanangu ana uwezo wa kufanya chochote. Na mimi bila NDOELE maisha yangu atakuwa hatimaye. Kwa sababu ndio azma ya mwezi mmoja. Dada mimi nalifahamu vizuri tu. Na nakuahidi. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Na wanangu wao kuja kwangu au vipi? Kila siku. Au kwa sasa hivi sana. Ah, wanangu muhimu kama unavyojua dada. Ile umle kuku. Ndio ya 30 20. Kwa hiyo mimi kibanda ninacho kwa na si haba kidogo nikijisikia kuchinja. Sana. Umechelewa wanangu sema mtoka kumla pale. Ha? Eh, ana wangu sio mkulima kabisa. Hayo umechelewa. Mwanza kula ugali mimi. Nangu sasa hivi. Salama. Vipi kwema? Kwa kwema sio kwema. Bwana ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Jambo ambalo linaniumiza sana kichwa. Nimekuja hapa jamani nataka kodi yangu. Nimeshindwa kukaa pale kwenye ile nyumba. Asiala kaka wangu jua. Masiala kivipi? Sisi ndo tumekula kodi yako. Asa nisi ndo mmenipangisha, nisi ndo madalari yao. Mimi nikwambia kitu kimoja. Yaani siku zote kitu kikiendaga kwa mganga. Na sisi tunapotuona huyu na mwenzangu.
Mwambie kabisa ndugu yangu. Ah, kwa hiyo mnataka kusemaje? Yaani mnataka kusema kwamba hamnirudishi au vipi? Na mimi nataka kujua hivyo. Tulia. Kiufupi kaka. Kodi si hatuwezi kurudisha. Kwa sababu sisi sio wenye nyumba. Wewe sababu babangu nyumba namjua. Sisi tumekutafutia chumba ili wewe ulipie. Sisi ile tu dali tushakula tayari. Hatuna 100. Sahihi. Sasa utakuwa umetuelewa. Ndio mimi nitapata mwenyewe au vipi? Eh. Jibu nalo. Wewe ukisema leo nipangisha unakosea. Wewe ndio umenitafutia chumba. Wewe unatokea ukaongea naye kama dalali wangu. Ukaongea naye mzee anirudishie mimi pesa yangu. Mimi pale sibawezi. Siwezi kuishi mule mimi. Mbona mtaka niuzuru nani uhai wangu? Hapa nikwambie tena mara pili. Kiufupi Swahili gumu kwetu sisi. Jaribu wewe. Aisha kutuelewa ule mzee. Eh, hey, hao. Eh? Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. Hawezi kurudisha hela. Sema geto. Kuna geto? Sema naye kusatanikiwa. Mimi na wewe sisi madalali. Sisi hela wapi na wapi? Wapi na wapi? Sisi tumekuleta mwezi mmoja tumetembea zetu. Mambo ya kudai na hela, akaende kale mwenye nyumba yake bwana mimi nyumba nataka niambie si. Manake tangu jana nilitaka kukuuliza lile swala tuliokutuma mimi na baba yako. Je, umelifanyia kazi? Na kama umelifanyia kazi, umegundua nini? Shangazi, hilo msio na hofu. Kwa siku ya leo ndio ninafanya mimi uchunguzi wangu. Na kila kitu ambacho nitachokifahamu. Shangazi, mbona taarifa mtazipata? Hata msijali. Safi sana. Hapo utanifurahisha. Manake kila kitu lazima kiwe na chambo. Ha! Shangazi, umenifuata mimi kuwa chambo? Pana, sio kwamba wewe ni chambo. Tumekuteua wewe upate kupeleleza vizuri. Sio kwamba labda wewe ni chambo. Hapo nimekuelewa shangazi. Umenielewa? Ndiyo. Endapo kama utapeleza vizuri, utatuletea majibu haswa mazuri. Ni muda wako sasa wa kukupachika wewe vyeo. Huku na huku uwe unajidai. Utaishi katika maisha mazuri sana na hutatetereka kama vijana wenzio wanavyohangaikia maisha. Tutakupa wakati mzuri ambao utaishi maisha yako mazuri. Na vyeo tutakupa unapofika na kuwa mkubwa. Sehemu tutakayofika na kuwa mkubwa katika kazi zetu. Ukifika pale unakuwa mtawala. Kwa hiyo fanya hicho kitu. Usipuze na kuomba. Kama ulivyosema unataka kulifanyia kazi, basi fanya kazi. Sawa Hadija Mageto? Sawa shangazi, nimekuelewa, hilo ondoa shaka. Nitafanya kama mnavyotaka. Sawa Hadija Mageti, nimekuelewa. Vipi? Mbona umechelewa? Nakupigia simu zangu upokee. Ah, samahani. Nilikuwa njiani ndio maana nikashindwa kupokea simu yako. Oya wanangu. Na ginda anahitaji kiwanja. Vipi, mnaweza mkana kiwanja? Sio kupata kiwanja. Hata viwanja unaweza kupata. Cha kufanya mpaka sasa vibinjo kaongea na bosi wako. Bwana eneo lipo. Aona semaje matai? Afu binjo ni mtu wa mjini. Unajua jinsi kumjaza bosi. Mimi nalijua hilo. Wanangu,
Ginda ginda kweli. Ah? Sio naenda kumchukua namba ta kwenye ndinga afu baada ya dakika 0 mnakuja wanangu wao kiwanja hamna mara nini mambo mengi. Ya ginda ginda kweli. Basi fanya hivyo binjo. Mimi nafanya mpango. Oya, msiniumbishe. Binjo, hapo wewe tu baba. Wewe si mkono wangu. Eh? Haya. Kwa sala hela. Oya. Kusomana. Binjo. Oya. Oya binjo. Fresh wanangu. Haina noma. Wanangu. Oya. Msiniangushe. Au swali ni kwa binjo. Oya wanangu. Msiniangushe. Alidi mwanangu swali. Basi fresh sasa somana. Oya. Pamoja pamoja. Dah, manangu nikuwasha sawa bila kunikumbusha. So ya mambo mengi tena hichi kichwa manangu, mara hivi, dah. Dah, kuswa manetu. Sasa, tunafanyaje? Cha msingi mimi nachoona. Kini tu kwa we mzee. Kwa mzee Mageto. Ah. Wewe kwa jamaa anataka kodi yake. Ama jeu anachotaka kodi kodi yake. Sawa lakini kwa mzee Mageto. Mzee sio mtu mzuri kabisa yeye. Sawa wewe mzee hizo kutoa hela. Lakini nachoona twende kaongee naye. Kwa sababu yeye ni mwana wetu. Tumpambanie mwanao. Sawa. Sawa twende. Aina haja ya nyinyi kuja kwangu. Nimeyasikia yote. Na mwambieni huyo jamaa. Pesa hairudishwi. Na anayetaka kuhama. Na hame. Potelea mbali. NDOELE, NDOELE. NDOELE, NDOELE. NDOELE, NDOELE. NDOELE, NDOELE. Pesa ngapi? Jaenda, kasha afika. Niyo mzee jau. Ah. Mini kwambia. Masa, pesa arudishi. Kasema na umisikia. Nataka kuhama na ame. Shemeji, kwa ni mikuwaji? Unaweza kunielezea japo kwa uchache? Ndiyo, inaweza kuelezea. Ilikuwa hivi. Fanye nini, ona Mungu yupo. Usiriki na mwingi Mungu chini, malipo yapo huko. Unaamini na kusamini, mizimu yosio. Utakuwa mwenyewe kaburini, hukumu haina mbio. Oh, oh. Anaringia NDOELE, no, NDOELE. Nguvu ya NDOELE.
Noele anaringia Noele. Oh, kume uchai wa Noele. Wengine makafara kuwatoa roho, yuana yako itatoka roho, najivunia.